Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Bwana awe nani. Wakristo wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo Mungu ni mwema kila wakati. Sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku hii ya leo. Leo ni Jumapili ya sita ya mwaka A. Katika Jumapili hii Mama Kanisa ametuandalia chakula cha roho. Chakula kiletacho wokovu. Chakula ya kutusaidia ili tuweze kuishi maisha yetu kiuaminifu. Tumsifu Yesu Kristo.
kuzaliwa na bikira. Yeye amesha kuteswa msalabani, alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika waku, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utukufu wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Jumapili njema yenye baraka na mafanikio.